Praise the Lord. Amen, brother. Yes, congregation. The man of God has forwarded another budget so that I can have a German machine. Sababu, nikitembea hapa kuna matope mengi. Okay, yeah. Watu ya Pro Box wananirusia matope. Hawafai. Ah, hiyo ni madharau. Madharau wana pasta. Pasta mzima. Just imagine. I am the only one who connects you direct to God. Amen. Yes. Now the pastor and the cleanliness is next to goodliness. Yes. Yes. Praise church. Amen. Praise church again. Amen. Yes. Pastor wetu hafai kupigwa na matope ya Pro Box. Hafai. Hata eri. Hata eri apigwe na matope ya ndege kwa anga ya. Yes. Just like Eliakim went with a golden chariot to heaven. Yeah. I also need a golden machine. Amen. Sasa nilileta budget ya this machine. It is only 5 million. I am contributing 3 million in the immediate effect. Kama chuzu uliniombea kisiaki yangu sahi natandika mahindi natandika. Naweza pambanya nitanganye na ile bei ya kuku. Yes, yes. Ike 1 million. Yes. Praise the Lord. Naona unaenda kuleta kitu kama yangu. Umesema ni pesa ngapi? Milioni tano? 5 million. Naongeza 1 million. Pita ofisi yangu. Watakuandikia cheki ya 1.3. Hiyo 3 million uenda ukule nayo lunch. The book of Alexandrius and Romanus. Yes, yes. We find a brother called Tobias. Yes. And Tobias has been instructed by God. And akamwambia, Tobias, I want you to build an ark. Amen. Yes. Amen. So amen. The only problem that I have with Tobias, yes. How could Tobias allow mosquitoes in an ark? So na Tobias even allowed bed bug inside an ark. Just imagine. In fact, Tobias was so considerate, he did not want the bed bug to have dry spell. Akapatia male bed bug a female bed bug. Ya Mungu ni milimbili. Ya Mungu ni mingi. Ni milimbili ya Mungu. Yeah. Sasa mtu wa Mungu, Pastor Sandy, nataka munipatie nyumba. We cannot leave. Pastor, well, unataka nyumba ya pesa ngapi? The budget was 7.5 million. 7.5 million? Yes, Pastor, yes, yes. Nakupea 2 million sahi. Nasimamia 5 million shillings, mununue mawe and all the building materials. On me. Wonderful, yes. Wonderful. Imebaki ngapi hapo juu? Imebaki 0.5. Yes. Hiyo nalipia. Yes, apige nayo x-ray ile picha ya huku ndani. Alafu hiyo ingine 1500 ni ya dawa kupunguza hiyo uwiso na kupunguza uchungu. Budget ni 2500. 25 pasta. Unasema hawezi kuwa tuna nguvu kusema amen. Hawezi. Mtomo yangu inakaa hivi pasta. No, no. That is where the Lord comes in. And the Lord comes in kama doctor. Sasa nasema hii sio mambo ya kuchanga pesa. The cheapest currency is prayers. Prayers. Yes. Sasa hii ni mambo ya kuomba na huyu muumini atakuwa tu sawa. Pastor. Yes. Unajua mimi si mgonjwa. Pastor, tulikuwa tunakupima. Tulikuwa tunakupima. Sit down. The Bible. Yaani wewe Pastor. Hey.